Tafadhali na Ndegu, niko chini ya miguu yako. Naomba mwache mtoto wangu. Hivi taimuhusu kabisa yeye. Yeye ni mtoto, hajui lolote na hausiki. Lakini na Chifu Kagome unajua kila kitu na mnahusika na hii vita. Sasa basi, nataka mtambue mlima Ngongwashishi ni miliki wa Nyiramba. Ile ni sehemu takatifu. Haya matambiko yenu ya ngoma, mtafute sehemu ya kufanyia. Mlima Ngongwashishi ni ngome ya mizimu ya Sendeka na sio miliki ya Nyiramba. Nyamaza! Askari! Tulia hapo hapo. Ukisogea tu na mchinja. Nenda kaambia kakako Lute akae mbali na dadangu Sunza. Kinyume na hapo nitamuua kwa mikono yangu mwenyewe. Pakawa. Pauka. Takaya mwanane. Usoni rara wako. Sio vizuri kumkingia kifua. Damu za Wanarusendeka zinamwagika kwa sababu ya mtawala. Nawezaje kuvumilia mama? Njia pekee ya kupita ni kuwa mpole. Ukishachukua utawala ndipo utakapofanya mabadiliko na kuongoza vile utakavyo. Nilishakataa. Sitaki kuwa mtawala. Na sifikiri kuwa na cheo cha aina yoyote. Sitaki mama. Sikiliza mwanangu. Wewe ndio mtu pekee utakayoleta amani na upendo ndani ya Lusendeka. Lakini hautaweza bila kushika madaraka. Iwe kwa heri au kwa shari. Lazima uwe mtawala mwanangu. Mama, sitaki. Na ukiendelea kunilazimisha, nitakuonesha upande wangu wa pili.
Nini hiki? Ni msaliti kibaraka wa Nyiramba. Hakuna nilichopunguza wala kuongeza mtawala wangu. Mimi ni damu ya Wanyaturu. Nawezaje kukusaliti? Sikilizeni askari. Yeyote atakayejaribu kutuuza, kutusaliti na kutungonga kisogo mbele ya maadui zetu, tutamkuta hiki. Uishi maisha marefu mwana mtawala wa pili. Kata kichwa chake ukipeleka kwenye bomba la Wanyiramba. Sawa mtukufu. Askari! Pauka. Heshima yako kaka mwoga mwoga. Acha! Unajaribu kufanya ujinga gani mbele ya macho yangu? Tafadhali mtawala wangu, fikiria mara mbili zidi ya njia unayopita. Vita sio njia ya upendo, na pasipo upendo hakuna amani. Kama umekuja kutupelemba pelemba mwana mtawala, nitakata kichwa chako misili ya adui yangu. Nipo tayari kufa kwa ajili ya Wanarusendeka. Damu za Wanarusendeka zinamwagwa kwa sababu yako baba. Nyamaza! Vita inaisha kwa vita na sio kwa maneno. Mlima Ngongwariri ndio hazina ya Rusendeka, ndio kitovu cha mizimu ya Rusendeka. Lazima tupatawale, lazima! Njia mnapita nyinyi ndio njia unapita maadui zenu. Ni ngumu sana kufika safari yenu salama ikiwa unafuatana na adui yako baba. Nyamaza! Hakuna mafanikio katika woga mwana mtawala. Mapambano ndio njia ya ushindi, apitao shujaa wa kweli. Kelele! Vita haiwezi kuisha kwa maneno kaka. Ni lazima tuchape mpaka kieleweke. Mwangalie mdogo wako anavyopigania ardhi ya Wanyaturu. Wewe kazi yako kuboboja boboja tu. Jinga wewe. Toka mbele ya macho yangu. Toka! Na Ndegu mwanangu. Abe mama. Masimba kijana wangu. Naam mama. Andaeni askari leo usiku tukavamie ngome ya Wanyaturu. Tumuue Chifu Kaguo na familia yake pamoja na watu wake. Hakikishani mnachoma ngome moto na kuteketeza familia yake yote na ukoo wake mzima. Kila usemalo mimi nitatekeleza mama. Ni lazima walipe damu za Wanyiramba zilizomwagika kwa mikono yao. Hapana. Vita ni ufahamu wa akili katika mapambano. Kuvamia ngome za Wanyaturu ni kuzidanganya akili zetu. Usiturudishe nyuma binti mtawala. Hii ni vita, ni mbele kwa mbele. Kufa au kupona. Ushindi unahitaji utulivu wa akili katika maamuzi mama. Tusikurupuke kaka. Vita ni kina cha giza cha siri. Tunachokipanga sisi ni tofauti na wanachokiwaza wao. Chifu Kaguo na viongozi wake ni lazima wafe. Ndio mlima Ngongolaziti tuwezi kumiliki. Hapo ndipo Rusendeka itakuwa chini yetu sisi Wanyiramba, na tutakuwa na mamlaka juu ya Wanyaturu.
kama lengo letu ni kutawala mlima Ngongwatishi ili tuweze kuwa watawala wa Lusendeka, basi hatupasi kuendelea kumwaga damu za wana Lusendeka. Askari! Mwacheni apite. Askari kivuli yuko nje. Mwambie aingie. Tuwapagawishe kwanza, tuwachanganye kiakili, tuwagombanishe, tuwafarakanishe na tuwagawe. Uko sahihi binti mtawala. Kibaraka wetu ameuawa, amechinjwa na Azua mwana mtawala wa Nyaturu. Nilishaukataza malikia wangu. Sonza binti mtawala ana mahusiano ya kimapenzi na Lute mwana mtawala wa Nyiramba. Shenzi! Jitulize mwana mtawala. Unajua cha kufanya. Akileta ukakasi muue. Sawa mwalimu. Tandu. Ongea juhudi mazoezi ya humu nani. Na gaya munani. Tandu. Kesho muda kama huu mazoezi. Ali mwalimu. Naandaa zawadi yako malikia wangu. Pia fuatilia nyao za Bi Mandunda. Matendo yake bado yana ukakasi kichwani mwangu. Sawa shujaa wangu.
Pauka. Pakawa. Samahani sana. Jukumu ulilonipa nimeshindwa kulibeba. Nimekosa maamuzi. Ujinga gani sio badilika rangi? Kila siku ujinga huo huo. Bikigwe, kumuoa mtawala sio kazi rahisi kama unavyofikiria wewe. Fikiria vizuri. Mzee Mbepo, huo ni utoto gani? Tulishaongea na tukamaliza. Kila siku narudia ujinga huo huo. Ni utoto gani huo? Sina imani na wewe. Chifu Kaguo ni mume wako wa ndoa. Kwa nini unataka kumuua? Na kwa nini muue mimi? Nena gani hasira anaongea mama na yule mzee? Sikujua munyeni mwenyewe manya mantwantuni yako. Mantwantuni yako? Kwa ni busaka aunge mtawako na mwanamume ukasili. Njaula, wale ni wazazi wako. Unapaswa kuheshimu. Afafivane. Namaanisha yule ni mama yako. Unapaswa kuwa na adabu naye. Hata hilo nilishakujibu. Sina ugomvi na mtawala. Nina ugomvi na utawala wake. Wewe ni damu ya Kinyaturu iliyotengwa na utawala wa Chifu Kaguo. Tena ulikuwa askari mtiifu sana. Ulitambua hilo? Nahitaji akili ya ziada Bikigwe. Haijalishi nina machungu kiasi gani, lakini bado yeye ni mtawala wangu. Wakati unatafuta akili ya ziada, kuna kazi ya kufanya. Nataka uniandalie jeshi la siri ambalo tutalitumia mimi na wewe kwenye harakati zetu. Sawa. Hilo nitalifanyia kazi kwa haraka sana. Naweza nikakuamsha kiakili, lakini sitaweza kukuinua ulikolala. Unatakiwa uamke mwenyewe. Uko wapi? Inuka Mzee Mbepo. Sawa, nimekuelewa. Pauka. Pakawa. Kaka yako Zuo amelemewa na mzigo wa chuki dhidi ya mtawala. Na wewe ndo jicho la mtawala kwa sasa. Unatakiwa uongeze juhudi mwanangu. Hiyo ndo nafasi yako pekee. Uone kama utakuwa umeupiga mwingi. Nipo tayari kwa hilo mama, lakini kwa sharti moja tu. Niruhusu nimuoe Nyasu. Tafadhali. Nishakwambia haiwezekani. Unawezaje kumuoa kijakazi? Nyasu ni kijakazi wa boma letu na wewe ni mwana mtawala. Ipi nafasi yake kwako? Ni upendo mama. Nampenda sana. Na yeye ndo atakuwa mke wa mtawala nitakapokuwa mtawala wa Nyaturu. Shenzi kabisa Nyasu. Unatakiwa uliwe haraka sana. Tena nitakuua kwa mikono yangu mwenyewe. Sikiliza kaka. Huu moto unaowaka kwenye ardhi ya Lusendeka ni njia ya ushindi kwetu. Ni kama umenifumba. Hivi nini tafasili yake mdogo wangu? Mtawala anaelekea kuachia madaraka. Wakati huo Zuo mwana mtawala wa kwanza hapatani na baba yake. Na Zuo mwana mtawala wa pili hapaswi kuwa mtawala mbele ya kaka yake. Sasa basi, nataka usimame mbele yao kuiongoza Lusendeka. Sijakuelewa Nyasu. Nawezaje kusimama mbele yao ikiwa wao ndio watoto wa mtawala? Ikitokea Zuo mwana mtawala na Zuo mwana mtawala wamepoteza maisha, Sonza na haki ya kuwa mtawala mkuu. Na wewe ukiwa mume wa Sonza,
ndiyo atakayekuwa mtawala mkuu kupitia kivuli cha binti mtawala. Hii ndiyo nafasi yetu ya kulipiza kisasi cha baba yetu. Na vipi kama Zuo mwana mtawala na Azua mwana mtawala wakibaki hai? Hiyo ndoto yako itaishia wapi? Mimi nazungumzia kesho na wewe unazungumzia leo. Sikiliza kaka, maisha ya kesho yanaandaliwa leo. Usikubali kuishi maisha ya leo bila ya nadharia ya kesho. Nataka umuoe Sonza binti mtawala. Kwa maana halisi ni kwamba hiyo ndoa ni njia ya kuchukua utawala kutoka mikononi mwao. Nadhani umenielewa sasa. Baada ya ndoa yako na Sonza, Zuo na Azua nataka wauawe. Sawa, nimekuelewa. Sitohitaji kumuona mwanamtawala yeyote anatawazwa kuwa chifu wetu. Badala yake nataka kukuona wewe unakuwa mtawala wa Lusendeka. Nimekuelewa vizuri sasa. Nipo tayari kwa hilo. Hii ni siri mbwela. Inatakiwa ibaki kuwa siri. Si mama, si ndugu, si rafiki zako wala yeyote. Siwezi kwenda kinyume nawe. Nitahakikisha namaliza mchezo kabla ya muda. Angalizo. Sonza ni binti mwenye msimamo. Ana akili sana. Mwerevu mwenye uwezo mkubwa wa ufahamu. Usipopita kwenye njia yake, hatutoweza kufika malengo. Nakuelewa Nyasu. Na nakuahidi. Askari wa kike. Kata mimbo na watu wa kupambana kweli? Safari wapi binti mtawala? Usaka kwa again. Yaani binti mtawala ndio kwa mwaga askari pindi anatoka? Ndio, ni kwa ajili ya usalama wako binti mtawala. Nugilinda nini? Nilikutuma ukikutana na Chifu Kaguo muue. Kwa nini umemchelewesha mpaka sasa? Wewe ni Nyaturu uliyevaa taji la Kinyilamba ili kuangamiza utawala wa Kinyilamba. Kwa nini usiwamalize? Sawa mtawala wangu. Ila ile ni familia yangu kwa sasa. Hapana! Masimba mwana mtawala unatakiwa kamuue. Nenda kamuue.
Sawa, lakini hawezi kuwa haraka kama unavyotaka wewe. Kumbuka yule ni mume wangu. Kimya! Ni kwa usalama wangu. Alikuwa na askari wake 3. Na mimi nilikuwa na askari wangu mmoja tu. Nini kingetokea kama ningejaribu kumuua? Umesahau kwamba hata wewe pia ni askari? Kabla haujaolewa na Masimba mwana mtawala, ulikuwa askari wa hili boma. Umesahau? Nini kaendelea hapa? Tunu. Musungwana. Usijaribu kumchosha mama. Yeye ni mke wangu kipenzi. Ndiyo, mtoto niliyemzaa mwenyewe leo ananikunjia sura misili ya mbogo aliyejeruhiwa. Sikiliza Masimba, mimi ni mama yako. Sitajali mama. Epuka kumchosha mke wangu. Tafadhali Lute, naomba njoo nitolee mahari. Hata kama wewe ni Mnyiramba na mimi ni Mnyaturu. Na tunapaswa kuzitumikisha vizuri akili zetu, binti mtawala. Hayo ni maamuzi hatari. Najua Lute. Lakini siwezi ishi mbali na wewe. Nakupenda. Na hata mimi nakupenda sana Sonza. Ila sio jambo rahisi kama unavyofikiria. Chifu Kaguo na mama yako Bianza hawatanikubaliana nikuoe. Hata mama yako Bimbusila na kaka yako Masimba hawatakubali unioe. Lakini sisi ndio wenye maamuzi ya ndio na hapana. Lute mwana mtawala ameuawa na jeshi la Wanyaturu kwa kushambuliwa na mshale. Sikilizeni vijana wangu. Mlima Ngongwariri ndio hazina ya maisha yetu. Lazima tuupiganie. Kuanzia leo natoa siku 3. Kama Zuo hutafungamana na mimi, nitavunja mwiko
na kumtawaza Azua kuwa mtawala wa Wanyaturu. Hata ungetoa miaka 3 na zaidi, Zua hawezi kubadilika rangi. Sikiliza baba, siwezi kujivunia ukatili wenu na matendo yenu. Kaka, nyamaza! Suo, unadirika kunivua nguo? Kwa sababu ya Lusendeka mtawala. Amani na upendo vinahitaji hekima na busara, na sio hasira na ukatili. Nyamaza! Mkinilazimisha kuwa katili kama nyinyi, sitomwacha hai hata mmoja kati yenu. Nyamaza! Jeshi la Wanyiramba limemteka Sonza binti mtawala.